Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara sabini. Kwa sababu hii, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake, na vitu vyote alivyo navyo. Ikalipo ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka, akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtume yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka, akamwona mmoja wa joli wake, aliyemwe dinari 100 akamkamata, akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda, akamtupa kifungoni, hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamwelezea bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtuma muovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji, hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.